Naam, nimekusikizia connection ambayo ina hali tunafahamu wazo kwamba ni mwandishi wa habari ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya uandishi wa habari, lakini nimeweza kusogezea connection ambayo imevuja baada ya kuwa katika faraga huku akiwa anapapaswa katika sehemu ambazo zinaleta hisia zaidi, na pia ni video ambayo imeonyesha wazi kwamba alikuwa katika mahaba moto moto. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kutazama, lakini kama unahitaji kutazama video mpaka mwisho, basi ni vema zaidi kutazama hii video mpaka mwisho, au kama unahitaji kuona video kwa haraka zaidi, basi utanitumia WhatsApp kuna namba hii hapo ambayo unaiona hapo chini, au 0713728736, utaweza kujipatia video ya Meinahari au connection ya Meinahari, jinsi ambavyo anatoa sauti ambayo kwa namna moja ama nyingine ni sauti ambayo inapagawisha zaidi, kwa sababu alikuwa katika sehemu au alikuwa katika mahaba mazito ambayo alikuwa anayafanya, kwa sababu alikuwa katika sehemu ambayo inamfanya mpaka anatoa hamu au anatoa sauti ya kimahaba zaidi, kutokana na vile ambavyo alikuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni connection ambayo imevuja baada ya kuwa katika sehemu ya faraga. Kwa hiyo ni washauri na wale wadada ambao wapo katika mahusiano na wanaume, ni vizuri zaidi kabla ya kufanya tendo la ndoa au kabla ya kushiriki katika swala la tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kuweza kukagua, kwa sababu wanaume wengi wao kwa sasa hivi wana rekodi, ili unapoachana basi aweze kuvujisha hizo video. Kwa hiyo vizuri zaidi kuwa makini zaidi wakati unapokuwa katika mahusiano, ili jambo lisiweze kutokea na kuweza kupata fedhea. Kwa hiyo ni jambo la muhimu zaidi kuweza kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, kwa sababu hatakiwi kumchekelea, lakini vema zaidi kuweza kufahamu kwamba ni vizuri zaidi kujikinga kabla ya matatizo ambayo yanaweza kukumba, kwa sababu katika hali hii imeweza kumfanya kuonekana au imeweza kumfanya au kumchafulia jina Meinahari kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kusogezea hii video ili uweze kufahamu kwamba hii ni connection ambayo kwa namna moja ama nyingine Meinahari alikuonekana wazi kwamba yupo katika hali tete au yupo katika mahaba mazito, kutokana na vile ambavyo alikuwa ananyonya katika sehemu ambayo tunaita G-spot. Kwa hiyo hali hiyo imeweza kupelekea Meinahari kuonekana wazi kwamba amepagawa zaidi. Kwa hiyo kama unaweza kuhitaji kupata hii connection, basi ni vema zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736, utaweza kujipatia connection mwanzo mwisho ya Meinahari, ambayo utalipia tu kiwango kidogo cha 1000 tu ili uweze kupata hii connection kwa mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ni kipande kifupi kidogo, lakini utaweza kulipia hela ndogo ambayo ni 1000 ili uweze kuipata hii connection ambayo inaweza kuvuja ya Meinahari. Kwa hiyo utaweza kujipatia hii connection kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata mafunzo ya kile ambacho nimeweza kuambia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unapokuwa katika mahusiano na mwanaume, basi ni vema zaidi kuweka mbali kamera, kwa sababu inaweza kupelekea ukaweza kuvujishwa kwa video zako. Kwa hiyo asante na usisahau